uzoefu wa kujiandaa kumpokea Yesu. Na katika somo hili nitapenda tuweze kupitia mambo kadhaa, na hapa tutaenda kuangalia uzoefu alioupitia mwana marejeo mmoja ambaye anaitwa William Miller. Na uzoefu alioupitia katika kipindi kile cha karne ya 18 ndio uzoefu ambao tunapaswa kuweza kupitia sisi tunaoishi katika karne hii ya 20. Japokuwa ni uzoefu uliotokea miaka mingi iliyopita, ni uzoefu ambao tunapaswa kuwa nao katika kipindi cha sasa. Na uzoefu huu aliupitia huyu mwana marejeo anayeitwa William Miller akiwa anajiandaa na kuandaa watu kwa ajili ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Na ili somo kwa ambaye atapenda kulisoma kwa undani atalisoma kwenye kitabu cha Pambano Kuu sura ya 18. Yapo mambo kadhaa ambayo nimeyang'amua, nimeyatoa katika kitabu hicho yanayotupatia uzoefu kwamba na sisi tunaojiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu mara ya pili ni lazima tuweze kupitia uzoefu ambao wameupitia wenzetu. Sasa unaposoma katika kitabu hichi cha Mathayo sura ya 18 Mathayo sura ya 24 Yesu wakati anaelezea habari za kurudi kwake mara ya pili alieleza kitu kifuatacho ambacho inapenda tuweze kushirikishana pamoja. Mathayo sura ya 24 fungu la 44 Mathayo 24 fungu la 44 ndilo fungu letu kuu. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiodhani mwana wa Adamu yuaja. Ninyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiodhani mwana wa Adamu yuaja. Uzoefu wa wanaomsubiria Yesu arudipo mara ya pili. Ni kwa namna gani tunatakiwa tuweze kujiweka tayari? Leo ninahitaji tuweze kumtazama mtu mmoja, atakuwa kama modo au sample ya kuweza kutufundisha namna ya kujiweka tayari, ambaye anaitwa William Miller. Unaposoma kitabu cha Pambano Kuu utakutana na mambo yafuatayo. William Miller anapoanza hatua za mwanzo kwa ajili ya kujiandaa kumpokea Yesu, unaposoma katika sura hiyo, jambo la kwanza unalokutana nalo, William Miller alipenda mambo ya dini. Na hii tunaipata kwenye paragrafu ya tatu, anasema alipokuwa mtoto alivutiwa sana na mambo ya dini. Sasa ni mambo gani ambayo yanakuvutia? Tupo ambao tunavutiwa na mpira, tupo ambao tunavutiwa na maigizo, tupo ambao tunavutiwa na comedy, tupo ambao tunavutiwa na picha za ngumi, tuko ambao tunavutiwa na vitu mbalimbali na mambo mbalimbali ambayo yanatokea duniani. Lakini kama watu wanaomsubiria Yesu aje mara ya pili, tunatakiwa kuwa watu ambao tunapendezwa na tunavutiwa na mambo ya dini. Kama ni meza ya machapisho, ukutwa kwenye meza ya wainjilisti, sio kwenye meza ya magazeti. Kama ni mahali ambapo unaburudika, ukutwe unaburudika kanisani, unafanya mazoezi ya kwaya. Kama una kitu ambacho unapenda kukiangalia, usipende kuangalia kitu zaidi ya kuweza kumtazama Yesu kupitia maandiko yake. Ni lazima uweze kuyapenda mambo ya dini.
Na hata watu ikifikia hatua kama wanakutafuta majirani waseme yule bwana ili kumpata, nenda kamtafute kanisani. Sifa ya William Miller, alikuwa anapenda mambo ya dini, sifa ya kwanza. Sifa ya pili, sifa ya pili, William Miller alijiona kwamba ni mdhambi katika maisha yake. Alijiona kwamba ni mdhambi. Unaposoma katika sura hii, ninaenda ile paragraph ya tatu, anasema paragraph ya tatu, anasema alipokuwa mtoto alivutiwa sana na mambo ya dini, walakini alipokuwa mtu mzima alijikuta akiwa katika watu wanaoamini kuwa Mungu yupo aliyeumba vitu. Na ukiendelea kusoma hapo baadaye, Biblia inasema alipokuwa na umri wa miaka 34, Roho Mtakatifu alimwangazia moyoni, akajiona kuwa mwenye dhambi. Hakuwa na uhakika wa maisha ya baadaye baada ya kufa. Unajua inapotokea hii ni nini ambacho utakifanya? Mtu yoyote ambaye anajiona kwamba ni mdhambi, mara sote atajiona kwamba anamhitaji Yesu Kristo. Unaposoma katika ubiri la mlimani, Yesu anasema heri walio maskini wa roho, maana hao ufalme wa mbinguni ni wa nani? Ni wao. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Bila kujiona kwamba ni mdhambi, hauwezi kuwa maskini wa roho, hauwezi kuwa mhitaji wa roho, wala hauwezi kumhitaji Yesu Kristo katika maisha yako. Kwa hiyo wewe kama mwanamarejeo unayejifunza kutoka kwa mwanamarejeo aliyejiandaa kwa ajili ya kuja kwa Yesu na kuandaa wengine kwa ajili ya kuja kwa Yesu, ni lazima ufikie hatua ya kujiona kwamba ni mdhambi wakati wote, ili uweze kumtafuta Yesu wakati wote, na Yesu Kristo atakuandaa kwa ajili ya ufalme wake. Jambo la tatu, jambo la tatu alilolifanya William Miller, William Miller wakati anajiandaa na kuja kwa Yesu, Biblia ndio kilikuwa kitabu chake kikuu. Biblia ndio kilikuwa kitabu chake kikuu. Unaposoma anasema, itakuwa ninachukua tu baadhi ya dondoo, anasema bila kupata habari hizo katika Biblia hakuna pengine pa kuthibitisha. Alipokuwa anaangalia habari za Mwokozi, Mwokozi wa aina hiyo aelezeki kwingineko ila katika Biblia. Anasema William Miller, nikaona kuwa Biblia ndio inatoa maelezo dhahiri kuhusu kitabu ambacho hakikuandikwa kwa uongozi wa Mungu. Kinawezaje kuonyesha njia sahihi kwa ajili ya walimwengu walioanguka dhambini? Ni lazima Biblia kiwe ndicho kitabu cha Mungu. Basi Biblia kikawa ndicho kitabu nilichokipenda katika Yesu, nikapata starehe kamili. Ndiye rafiki wa kweli. Kwa hiyo Biblia ndio ilikuwa starehe yake. Kusoma Biblia na kusoma maandiko. Na bila uzoefu huo hauwezi ukajiandaa kuweza kumpokea Yesu. Ni lazima uweze kuwa mwanafunzi wa maandiko, tena mwanafunzi makini. Unapoendelea kusoma, William Miller inapoendelea kuzungumzia habari zake, anasema William Miller alikuwa na imani potofu hapo mwanzoni. Baada ya kusoma Biblia, anasema Biblia ikawa ndilo somo langu. Miller akaungama imani yake dhahiri, lakini wakati ambao walikuwa wenzake walimbishia yote aliyokuwa anawaeleza sana, akaazimu kujifunza
na kuhakikisha kuwa sehemu zile alizodhani kuwa hazikubaliani sivyo ilivyo. Akatumia commentary, alichunguza fungu kwa fungu na kulinganisha fungu kwa fungu na kutumia vitabu vingine kama concordance. Akaanza tangu mwanzo akisoma fungu kwa fungu na kulinganisha, na alipoona kuwa hakuna mafarakano, basi alikaza mafundisho yake kwa ukamilifu akilinganisha fungu kwa fungu. William Miller, tuna shida leo wana marejeo, maana ndio maana ya jina wa Adventista, wana marejeo. Tuna shida leo hatusomi maandiko. Mtu kama ana swali kwenye Biblia, badala ya kuchunguza anaenda kumuuliza mwinjilisti Duncan Mwaipaja. Duncan akishamwambia hili swali liko hivi na hivi, ametoka, haendi kulithibitisha kwa maandiko. Mwanafunzi makini wa maandiko haridhiki na porojo, haridhiki na mahubiri. Akijasikia mahubiri anamfuata mhubiri, bwana, naweza nikapata wapi? Naweza nikasoma wapi hayo uliyoyahubiri? Nimeyapenda sana. Anakuambia tunenda kanunue kitabu cha maandiko ya awali. Nunua kitabu cha Kutoka Maonjo hadi Ushindi, sura fulani. Nimpenda dada mmoja wakati tuko Songea, huyu mama alinieleza kitu kimoja ambacho kilinishangaza sana. Nikamuuliza unakipata wapi hicho rafiki? Akaniambia nenda kasome sura ya 11 katika kitabu cha maandiko ya awali. Na nimeenda kusoma jioni kiko vile vile, nikabarikiwa sana. Na ndivyo wanavyofanya wasafiri wa kwenda mbinguni. Ni lazima uwe mtu wa kusoma vitabu. Soma Biblia, soma roho ya unabii, kuwa mwanafunzi makini wa roho ya unabii na utakuwa mtu wa tofauti. Usihangaike na kufuata watu. Watu wanafunga hadi safari, anaenda Morogoro, anataka kaonane na mchungaji fulani ili amuulize maswali ya Biblia ambayo yapo kwenye Biblia na vitabu vya roho ya unabii vipo kwa wainjilisti. Hasomi, anaishia kusikiliza mawazo ya watu. William Miller alisoma fungu kwa fungu, akanunua na vitabu vya kumsaidia kuweza kuelewa. Vipo vitabu kama concordance ambayo vinatoa muongozo neno kwa neno nao litafuta katika Biblia, lakini ipo dictionary, kamusi ya Biblia. Hata wanaouza Biblia barabarani wanazo. 2025 inakushinda, kanunue kamusi ya Biblia ukae nayo. Tena bahati nzuri imeeleza mambo kwa usahihi, haijapotoshwa. Habari ya Sabato ukiangalia imeelezwa vizuri, haijachapishwa na Wasabato. Vipo vitabu vya roho ya unabii. Najua sisi wa Adventista wa Sabato tuna advantage kubwa sana. Ukitaka kusoma na kuelewa vizuri kitabu cha Mwanzo, katafute kitabu cha Wazee na Manabii. Ukitaka kuelewa vizuri vitabu vya nyaraka za Paulo, tafuta kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume au kitabu Kutoka Maonjo hadi Ushindi. Ukitaka kuelewa injili vizuri, tafuta kitabu kinaitwa Tumaini la Vizazi Vyote au Vielelezo vya Maisha ya Kristo. Hakuna fungu katika vitabu vya injili litakalo kusumbua kuweza kusoma. Unahitaji kujifunza unabii, kipo kitabu Danieli na Siku Zetu, Ufunuo wa Mambo Yajayo. Kipo kitabu kingine Majibu kwa Mashaka Yako. Chukua, nunua hivyo vitabu, soma, kuwa mwanafunzi makini. Na utakuwa mtu ambaye anajiandaa kwa ajili ya kwenda mbinguni. Najua mimi kusoma maandiko kumenisaidia sana. Na mpaka leo mimi pesa yangu nyingi ninaitumia kwenye kununua vitabu. Kitu ambacho sikielewi kinachonisumbua kichwa, lazima nitafute nijue nitajifunza kwenye kitabu gani. Na nitakinunua. Tena hii sikuanza sasa hivi utasema kwamba umesoma, nilianza tokea nikiwa mdogo. Wana mkutano mmoja wa injilisti ulifanyika hapo Rugalo miaka ile ya nyuma, nikakutana kitabu cha Ufunuo wa Mambo Yajayo. Hadi kava sijui unabii kipindi kile. Nilimbananisha mama yangu hadi alikinunua. Na mpaka leo ninacho. Amina. Na kikanisaidia, nikanunua na Danieli na Siku Zetu, ndio vitabu vilivyonisaidia kuelewa unabii. Kaja mchungaji mmoja kutoka Kenya. Mpaka sasa hivi yupo. Huyo alikuwa ni mkongo, jina lake nimelisahau.
kipindi kile niko sekondari hata Kiingereza sijui vizuri. Akatangaza amekuja na kitabu Testimonies for the Church, gombo la kwanza hadi la tisa yamekuwa combined. Nilivyotoka nilimfuata mchungaji nikamwambia nahitaji hicho kitabu, sina pesa. Akaniambia mama yako yuko wapi? Nikamwambia yuko nyumbani. Akasema jioni njoo naye. Jioni nikaja naye, akamwambia mama, mtoto wako huyu anafaa kuwa mchungaji. Amina. Sasa kwa bahati sijawa mchungaji hadi leo. Nitakuwa mchungaji. Na ulikuwa ni mbaraka. Alininunulia kile kitabu kipindi kile 2025, ilikuwa inaonekana kubwa sana. Sasa hivi vinauzwa 120,000. Nikakisoma kile, ndio nikaanza kuelewa historia ya kanisa. Ellen White nilimuelewa vizuri na njozi zake za mwanzo. Nampenda yupo mtu mmoja anaitwa Dani Rucho, pamoja na kwamba hajui Kiingereza ana vitabu vya Kiingereza. Huwa ananiita ananibananisha, ananiambia sasa Petro, tutakutana siku fulani. Hapa tutasoma nukuu kutoka kwenye kitabu cha Shuhuda kwa Kanisa sura fulani mwanzo hadi mwisho. Na anakaa ninavyosoma na kutafsiri, anasikiliza kwa makini. Ukija kumsumbua kitu anakuambia rafiki nenda kwenye Shuhuda kwa Kanisa Testimonies for the Church ukurasa fulani. Tayari anajua tafsiri yake ni nini. Kwa hiyo lugha isikufunge. Nunua vitabu, soma vitabu. Yesu anasema binadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kinywani mwa Mungu. Wengi tuna utapiamlo wa kiroho kwa sababu sio wasomaji wa maandiko. Hata mtu anaposimama kuhubiri, unajua tu huyu anapiga porojo, hasomi maandiko. Atasimulia kisa, ataunganisha na fungu, porojo, achekesha watu, watu wanatoka wana utapiamlo wa kiroho. Inakuwa kama zile nilizosema classic restaurants, hoteli za kisasa. Unaenda unalipia 10,015, unapewa jani la spinach, slice ya nyanya pamoja na vijiko vitano vya wali. Watu wana utapiamlo wa kiroho, ndivyo wanavyolishwa. Mtu mmoja akasema dead preachers preach dead sermons. Wahubiri waliokufa ambao hawasomi wanahubiri mahubiri yaliokufa. Watu wanatoka wana njaa, utapiamlo, maovu yanaendelea kanisani kwa sababu hakuna mtumishi mwaminifu anayejilisha chakula kwa ajili ya kuanza kualisha watu chakula kinachofaa kwa wakati wake. Kama Mathayo 25 inavyosema. William Miller alikuwa ni mtu ambaye anasoma maandiko. Na ni lazima tuwe watu tunaofikia hatua ya kusoma maandiko, nuia katika makambi haya vitabu ambavyo vimetajwa, hakikisha kwa udi na uvumba kwa gharama yoyote. Bora ukose makochi nyumbani, bora ukose kitanda, lakini uwe na vitabu vya kukuandaa kwa ajili ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Amina. Alikuwa na mwanafunzi wa maandiko, na tena alikuwa ni mwanafunzi wa unabii. Unaposoma kurasa wa 21 katika hichi kitabu, kurasa wa 21 unaelezea vizuri Danieli, William Miller alikuwa akisoma unabii. Na watu wanaojiandaa na kuja kwa Yesu mara ya pili lazima wasome unabii. Anasema kwa juhudi nyingi huku akifurahiwa sana, Mila alijifunza unabii wa Danieli na Ufunuo, na kuona kuwa mifano iliyotumiwa katika vitabu hivyo inaweza kufahamika, na ingawa ni ya kiunabii, akaona kwamba inaweza kujieleza na kufahamika au kuelezwa mafungu mengine. Juhudi yake ikampatia ujuzi halisi. Akafuatilia unabii hatua kwa hatua, malaika wa mbinguni walikuwa wakimuongoza. Alisoma unabii na huo ndio ulimpelekea kupata mwamko mkubwa. Ili uweze kujiandaa na kuja kwa Yesu mara ya pili, lazima uwe mwanafunzi makini wa unabii. Siku 2,300 hakikisha umezielewa. Siku 1,260 hakikisha umeelewa.
Ufunuo 13, Ufunuo 12, Ufunuo 18. Hakikisha kwa namna yoyote umeelewa, maana usipoelewa hauwezi ukajiandaa na kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili. Hata siku moja hauwezi. Na hicho ndicho kinachotufanya tuitwe wa Adventista wa Sabato, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa nani? Hiyo ndiyo sifa ya hili kanisa. Funuo 12:17. Yoka akamsikasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita na wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa nani? Ushuhuda wa Yesu ni nini? Unaposoma kitabu cha Ufunuo sura ya 19 na ile fungu la 10, anasema ushuhuda wa Yesu ni roho ya nini? Hauwezi ukawa mwadventista bila kuufahamu unabii na kuwa mwanafunzi makini wa unabii, na usijitetee kwamba sio msomi. Vitabu vipo na hivyo vitabu vitakuhukumu. Kesho tafuta muinjilisti. Unajua wainjilisti wao wanazungumza hapa, watu wanaona wanajipigia debe ili wapate hela, lakini sio hivyo. Mimi nakwambia mimi sio muinjilisti wa vitabu, lakini nakwambia tafuta muinjilisti. Chukua kitabu cha Danieli na siku zetu na kitabu cha Ufunuo wa mambo yajayo, majibu kwa mashaka yako, tujifunze pamoja. Pambano kuu, dhiki kuu, hakikisha kwamba hivyo vitabu unavipata pamoja na vingine kabla kambi hii halijaisha. Na hata kama havipo, mwambie aagize vinapoagizwa. Amina. Kwani mimi muinjilisi wa vitabu? Hapana. Mimi sio muinjilisi wa vitabu. Ila nakwambia bila kusoma unajiandaa kuwa kuni Yesu Kristo anaporudi mara ya pili. Kutokana na hayo yalipelekea haya mabadiliko haya kwa William Miller. Akaelewa unabii wa miaka 1000. Unapoendelea kusoma pambano kuu inaelezea, alikuwa hajaifahamu hapo mwanzo, miaka 1000 ni nini. Na akaelewa kwamba ngano na magugu vitakuwa pamoja, kama Yesu Kristo alivyosema viacheni ngano na magugu viweze kuwa pamoja. Na akajifunza kwamba hadi Yesu anapokaribia kurudi, waovu watazidi kuongezeka na kuimarika sana kuwa waovu. Timotheo 2:3 na lile fungu la 13. Na akafahamu kwamba ulimwengu wote utaanguka Yesu Kristo anaporudi mara ya pili, na atakuja wazi, hatakuja kwa siri kama alivyokuwa ameelewa hapo mwanzo. Inaelezewa kwenye kitabu cha Pambano Kuu, vitu vingine sitaweza kuvisoma. Akaelewa mwisho wa ulimwengu umekaribia. Hiyo naomba niweze kuisoma kwa sababu alikuwa mwanafunzi mzuri wa unabii. Roho ya unabii inasema akaelewa kwamba mwisho wa ulimwengu umekaribia. Anasema maandiko hayo yanayohusu hesabu ya mambo mbalimbali yalimthibitishia Mila kuwa utawala wa ulimwengu wa amani na kusimamishwa kwa ufalme wa Mungu duniani vyote vilikuwa vya baadaye, wakati wa kurudi kwa Yesu. Zaidi ya hayo, hali ya ulimwengu kama unabii unavyoeleza kuhusu siku za mwisho, alikubali kuwa katika hali hii kwa wakati huu alionyeshwa kuwa mwisho wake umekaribia. Na wanafunzi makini wa unabii wanajua mwisho wa ulimwengu umekaribia. Hauwezi ukawakuta wamelala. Hawawezi wakakosa maombi. Hawawezi wakakosa kusoma Biblia, kusoma lesoni, kusoma roho ya unabii. Hawawezi kukosa kuwa watu wa maombi kwa sababu wanajua kwamba dunia tunayoishi haina matumaini, imefikia mwisho wake. Lakini kwa wale ambao tunacheza, hatujui maandiko, tunawajua kina John Cena wanamieleka, tunaona kwamba ulimwengu umefikia mahali pazuri. Maana kila kitu kimeboreka, teknolojia imekua, matumaini ya kukua kwa uchumi japokuwa unaanguka, na mambo mengine yanaonekana, ulimwengu unaonekana kwamba ni mzuri. Hatusomi maandiko. Mila ilifikia hatua akajua kwamba ulimwengu unaenda kuelekea mwisho wake. Na kwa sababu hakuna matumaini katika ulimwengu, hana cha kuwekeza kwenye ulimwengu. Muda wake aliwekeza kujifunza mambo ya Mungu. Pesa yake alitumia kununua vitabu vya kujifunza mambo ya Mungu. Na muda wake aliutumia kwa maombi
na kufanya kazi ya uinjilisti. Aligundua kwamba mwisho umekaribia. Na akafahamu mpangilio wa matukio ya unabii. Hiyo sitakuwa na haja ya kuweza kuisoma. Alikosea kitu kimoja. Alifanya kosa moja. Naye alikuwa ni binadamu kama sisi. Na kosa alilofanya linaelezewa kwenye ukurasa wa 23 ile paragrafu ya pili. Anasema mila alikubaliana na imani ya Wakristo, sio imani ya maandiko. Imani ya Wakristo ya kuamini kuwa nchi ndiyo hema takatifu. Na hilo kosa la kutotazama maandiko na kuweza kutazama imani za wengine lilimpelekea kuweza kufanya kosa la kutafsiri application ya unabii. Na ndipo unapoendelea kusoma akaanza kuhubiri. Alisoma Danieli 8:16, hata miaka nyakati za jioni 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Na akasoma na kufuatilia unabii, akagundua ule unabii unaishia mwaka 1844. Hakufuatilia patakatifu hapo ni wapi. Akatafsiri kwamba patakatifu hapo ni duniani kama wanavyoamini wengine. Na ndipo akaanza mikutano. Mikutano ya uamsho. Unaposoma kitabu cha Pambano Kuu anasema mwaka 1818. Mwaka 1818 aliamini kwamba miaka 25 baadaye Yesu Kristo atarudi mwaka 1833 kwa sababu anaenda kutakasa patakatifu. Na alipoamini hivyo, alipogundua hilo jambo, akaamua kuanza kuwashuhudia walimwengu wengine kwa ajili ya kuandaa kwa kuja kwa Yesu mara ya pili. Watu wanaojiandaa na kuja kwa Yesu mara ya pili ni lazima waweze kuandaa wengine kupitia ukweli ambao umeufahamu. Unaposoma William Miller anasema alipoelewa lile fungu lilikuwa linakuja linatengeneza hatia moyoni, mwanadamu ni mwambie hapo mtu mbaya aache maovu, na wewe usimwambie aache uovu wake. Huyo mtu atakapokufa damu yake nitaitaka juu yako. William Miller akawa akifikiria kwa kweli zote ambazo amezifahamu, na kweli akikaa kimya atahukumiwa. William Miller akasema ili damu zao zisidaiwe juu yangu ni lazima nianze kuwahubiria habari ya tumaini ambalo nimelifahamu. Amina. Na sisi ni lazima tuweze kuwahubiria wengine na kuwaandaa wengine. Bila kuwahubiria, kama una jirani yako hujamhubiria rafiki, damu yake itadaiwa juu yako. Ni kuzima pema kabisa. Kama hujaweza kuongea, mkamate mwinjilisti, mwambie nakupa 50,000 hii ya vitabu. Naomba uende nyumba ile na ile na ile kwa majirani zako. Waachie kitabu hiki na hiki na hiki. Otherwise itakula kwako. Na uende ukajifunze nao kweli za Mungu. Kwanza maisha yako ya wahubiri. Na hivyo vingine vyote vitakuwa na nguvu. William Miller akajitoa miaka 5. Naomba nisome hii nukuu. Naomba niisome hii nukuu. Anasema swali lilimjia kuhusu wajibu wangu kwa ulimwengu. Juu ya haya niliyogundua katika uchunguzi wangu, hakuona vingine ila tu wajibu wake kuwafunulia wengine yale aliyogundua. Alitazama upinzani kutoka kwa watu wasioamini, lakini ajitulize kwamba Wakristo wote watafurahi katika tumaini la kukutana na Mwokozi. Alisita kutoa habari hizo za furaha isiwa amekosea kuchunguza na kuwakosesha wengine. Kwa hiyo alichunguza kwa uangalifu sana kila neno lenye shaka. Miaka 5 ilitumika katika upelelezi huu na kujisahihisha. Miaka 5. Anasoma mada hii moja. Miaka 2300. Mada moja tu, miaka 5. Hivi umeshawahi kutenga hata wiki? Pamoja. Kwamba agenda hii inanisumbua, sasa nataka niweze kuifuatilia kwenye maandiko. Hata siku nzima tu. Wachache sana ambao tunafanya hivyo.
William Miller alikuwa ni mwanafunzi wa maandiko. Baada ya kuweza kujitoa miaka 25, baadaye ilipita miaka 9, mwaka 1831 akaanza kuhubiri injili, pambano kuu inaelezea hivyo. Kaanza kuhubiri injili, alipoanza kuhubiri kutokana na kujitoa kusoma maandiko na kufanya maombi na kushuhudia, anahubiri mara ya kwanza familia 13 zikajitoa. Zote zikaungana na William Miller kujiandaa kuweza kumpokea Yesu. Unaposoma pambano kuu inasema ilifikia hatua maduka yaliyokuwa yanatumika kuuza vinywaji yalifungwa, yakageuzwa kuwa makanisa ya kujifunza habari za kurudi kwa Yesu Kristo mara ya pili. Unajua ulimwengu umelala, kuna uozo katika jamii, kwa sababu sisi ambao tunatakiwa kuweza kuipa tarumbeta sauti sahihi tumelala. Na kama tukiamka, ulimwengu wote utaamka. Ni lazima tuweze kuipa tarumbeta sauti sahihi kwa ajili ya kuweza kuandaa walimwengu na kuja kwa Yesu mara ya pili. Mwaka 1833 likatokea tukio la mwisho. Baada ya Miller kujifunza yote na kuanza kuhubiri, likatokea tukio la mwisho lililotabiriwa katika unabii la nyota kuanguka, ambalo baada ya tukio hilo Biblia inasema tukisha yaona hayo tujue Yesu Kristo yuko karibu, tena yuko mlangoni. Hapo matukio mengine ambayo yametajwa katika Biblia ambayo yangeweza kutokea, unaposoma Mathayo 24 na ile fungu la 29 inazungumzia habari ya nyota kuanguka, na ili tukio lilitokea mwaka 1833, mwaka Novemba 13 mwaka 1833, pambano kuu inaelezea hilo. Lipo tukio jingine limeelezewa na Ufunuo 6 fungu la 12, tetemeko. Ufunuo 6 fungu la 12, na hili tukio lilitokea mwaka 1755, linaitwa tetemeko la Lisbon. Soma kitabu cha pambano kuu vizuri, inaelezea. Lipo tukio jingine lilielezewa katika kitabu cha Luka, lilielezewa katika kitabu cha Luka 21 na ile fungu la 25 na Marko 13 fungu la 24 hadi 26. Na hilo tukio ni habari ya jua kutiwa giza na mwezi kugeuka kuwa damu. Na hilo tukio lilitokea mwaka 1700, robo karne kabla ya mwaka 1798, tarehe 19 Mei mwaka 1780. Unaposoma kitabu cha pambano kuu inasema jua lilitua giza, watu waliondoka mashuleni, vijana walirudi majumbani, waliwasha mishumaa, kuku walirudi ndani na mifugo ilirudi zizini. Mishumaa ikawashwa wakati wa asubuhi, giza totoro. Tena roho ya unabii inasema kwamba giza lililotokea halijawahi kurekodiwa katika historia. Giza hilo liliwahi kutokea kipindi cha mapigo yaliyotokea Misri. Baada ya hapo lilitokea siku hiyo na lilienda mpaka usiku wa manane. Ilipofika saa 8 usiku, mwezi uligeuka ukawa mwekundu kama damu. Na unajua Mathayo, Yesu Kristo anaposema taifa litaondoka kupigana na taifa na vitu vingine, anasema mnapoyaona hayo, ile siku bado wala hayahusiani na kuja kwa Yesu, ila ni mwanzo wa utungu. Alafu akataja matukio matatu: tetemeko, jua kutiwa nini, na kuanguka kwa nyota. Akasema hayo yakisha tukia, mjue Yesu yu karibu, tena yu mlangoni. Na wengi tunacheza, hatujui yuko karibu, yuko mlangoni, hatujui, kwa sababu sio wanafunzi wa maandiko. Baada ya hapo William Miller alipohubiri, tunafahamu ile habari mwaka 1844, watu walisubiria kurudi kwa Yesu. Yesu Kristo hakurudi. Shukuru kwa kengele hiyo. Yesu Kristo hakurudi. Na hivyo baada ya hapo sasa kilichotokea nini? Yaligawanyika makundi. Ilipotokea kukata tamaa, yaligawanyika makundi. Makundi yafuatayo naomba niyataje haraka, yametajwa katika kitabu cha maandiko ya awali. Kundi la kwanza walijiunga na mwamko wa injili.
Kundi la pili na ushupavu wa imani. Kundi la tatu, nusu waliamini, nusu ya wale sasa ambao walibaki katika imani, waliamini Yesu angetokea katika siku za mbele. Na katika kundi hili lilikuja kugawanyika, yakatokea makundi mawili. Kundi la kwanza walikuwa ni wengi, waliamini kwamba tarehe fulani maalum katika siku zijazo Yesu Kristo atarudi mara ya pili. Kundi la pili walikuwa ni Waadventista wa Sabato, walikuwa ni 51 tu. Hao wengine roho ya unabii nasema walikuwa almost 30,000. Hao Waadventista wa Sabato wakasema kule kukata tamaa haikuwa ni mpango wa Mungu, na kule kuto kurudi kwa Yesu sio shida ya unabii, kuna mahali ambapo alikosea. Ndipo wakajitoa na kuanza kusoma maandiko. Wanaposoma ndipo linatimia lile lililoelezwa na kitabu cha Ufunuo sura ya 10. Yohana aliambiwa aweze kukitoa kitabu, kile kitabu kitakuwa ni kitamu katika kinywa chake. Inafananishwa na ujumbe wa marejeo. Watu walipoupokea ulikuwa mtamu, lakini kile kitabu kilipofika tumboni, Yohana anasema kikawa kichungu. Watu walipopokea ule ujumbe, Yesu alipokuwa hajarudi, ule ujumbe ukawa ni uchungu mkuu. Ndipo Yohana anaambiwa, mwanadamu, toa hichi kitabu ukatabiri tena habari ya ule unabii uliokosewa. Ndipo inatimizwa Desemba mwaka 1844. Mungu anajifunua kwa binti mdogo ambaye anaitwa Ellen Hammond na kumuonyesha walipokosea. Shida haikuwa kwenye unabii, shida ilikuwa ni Yesu anaenda kutakasa wapi. Ndipo akagundua Yesu Kristo anatoka patakatifu pa kwanza, anaingia patakatifu mno. Kwa hiyo patakatifu kutakaswa ni patakatifu mno pa hekalu la mbinguni, patakatifu sio duniani. Na sio kwamba anakuja kuitakasa dunia kwa moto kama ambavyo walikuwa wameelewa. Mwaka 1845. Mwaka 1845. Okay, nisielezee kilichotokea hapo. Miaka michache baadaye, katika ile kundi la watu 50 akatokea mtu ambaye anaitwa Hiram Edison, anayetokea kule New York, katika mji unaoitwa Port Gibson. Asubuhi baada ya mwaka 1844 alikuwa ameambatana na wenzake kwenda shambani. Walikuwa ni miongoni mwa watu wachache waliokuwa wamejitoa kwa maombi na kujifunza ni wapi wamekosea. Ndipo Mungu anajifunua kwa Hiram Edison na kumuonyesha Yesu alikuwa anahama kutoka patakatifu pa kwanza, anaenda patakatifu pa pili, patakatifu mno, na huko ndiko anakoenda kufanya utakaso wa patakatifu, na sio kuja kuitakasa dunia kwa moto kama ambavyo ameelewa. Hiram Edison pamoja na wenzake wawili, mmoja anaitwa ni doctor, anaitwa F.B. Hahn, na mwingine anaitwa O.R.L. Crozier, wakajitoa kusoma maandiko na kuchunguza hii habari ya Yesu kuweza kuingia patakatifu, na baadaye wakachapisha chapisho ambalo linaitwa Daystar Februari 7 mwaka 1846. Ndipo linafundisha fundisho ambalo linatufanya tuwe Waadventista, huduma ya Yesu Kristo patakatifu pa mbinguni. Wakati huo huo, Ellen G. White akiwa mji wa mbali na wao, anafunuliwa na Mungu habari ile ile waliofunuliwa, na anakuja kuwathibitishia nabii wa Mungu kwamba kile mlichoonyeshwa kuhusiana na patakatifu ni fundisho sahihi. Na ndipo hapo yakaendelea masuala mengine ya historia. Ndipo yanaanza kuja mafundisho makuu yanayotutofautisha Waadventista wa Sabato na imani nyingine. Fundisho la kwanza, Sabato ya siku ya saba. Fundisho la pili, huduma ya Yesu katika patakatifu pa mbinguni, ambayo inaambatana na ujumbe wa malaika watatu. Malaika wa kwanza anasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefanya nini? Imekuja lini? Mwaka 1844 anapoingia patakatifu mno, ndio saa ya hukumu imekuja. Ujumbe wa malaika wa kwanza.
wa pili na watatu vinahusianaje na huduma ya Yesu Kristo ya patakatifu pa mbinguni, fuatilia wiki hili tutakuwa tunajifunza hizo habari. Wewe kama Mwadventista, mwana marejeo, unayesubiria kuja kwa Yesu mara ya pili, hautakiwi kucheza hapa kanisani. Sio muda wa kucheza, sio muda wa kufarijiana. Kama unaona mwenzako anaanguka dhambini, muombee aweze kuokolewa. Amina. Maana roho ya unabii inasema wale wanaoshindwa kuwaombea wengine wanaoanguka dhambini, hata wao hawawezi wakaokolewa. Muombee, usianze kumsengenya. Tuna shida ya masengenyo kanisani. Kiona Petro ni mlevi unaanza kumsengenya, haumfesi moja kwa moja kumsaidia. Atapotea na wewe utapotea. Soma maandiko. Jitoa kwenye maombi. Weka siku za kufunga na kuomba. Soma neno kwa kufunga na kuomba. Shuhudia imani yako. Huo ndio mkao wa watu wanaojiandaa na kuja kwa Yesu mara ya pili. Panda mambo ya dini. Bwana abariki neno lake katika jina Yesu Kristo. Amina. Amina. Nasemaje kwa somo? Amina. Habari ya makambi. Amina. Simame tuombe. Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya somo la jioni hii ya leo. Asante kwa ajili ya kumtumia mtumishi wako kama chombo. Lakini mafundisho haya Bwana, kwa akili zetu ambazo zimeharibiwa na yule muovu, hatutaelewa. Hivyo tunakuja mbele zako ukatusaidie, Roho wako Mtakatifu akatufundishe, na zaidi ya yote Bwana tuandae kwa ajili ya ufalme wako. Asante kwa sababu wewe utakuwa pamoja nasi katika jina la Kristo Bwana wetu. Amen.